Mimi nakuunga mkono. Kwa hiyo maneno unafanya kule Trans Nzoia, wewe endelea. Sababu wewe unasema kwamba nimeona ukisukuma sana ndugu yetu Manueta. Huko unasema Weta aende hapo muziki. Si ndio? Anasema ti Weta nini? Tena unasema Mudavadi? So mimi nakuomba Natembeya, hiyo list yako haijaja. Tuko na mandugu wa Weta na Oparanya pia hao waende nao. Huyu Oparanya na huyu Eugene wa Malwa pia waende na huyu hao watu wote waende. Eh. Eh. Haiwezekani bana. Ati mimi nasikia. Niseme nisiseme. Nitoboe nisitoboe. Ati mimi nasikia. Ati 2027. Ati Oparanya anataka kukua senator. Ah, Oparanya. Wacha kutubeba mafala bana. Wewe umetutawala tangu 1992. Ukiwa ile Ford asili. Tena ukuje 2027, 40 years. Ati wewe ukuje kuwe senator Kakamega Oparanya. Ah, bana. Wewe endeni nyumbani mpumzike. Bas, mimi na